mahali pale. Nisikia habari za Yesu Kristo lakini haukuzitia maanani. Labda uko mahali pale huwa unatamani sana kumpata Yesu Kristo, sije ukampata tena. Huyo Yesu ndiye anamleta mahali hapa ili kwamba upate kumjua zaidi ya yale ambao unaomjua, na Mungu atakuwa baraka. So mimi nakuomba Baba mtakatifu sana kwa sababu ya wakati kama huu, sana kwa ajili ya mahali hapa na wote ambao wanasikiza habari hizi na wote watakaisikiza, Bwana kawape neema ya kutosha Bwana katika nafsi na maisha yao, ni kwa maana kuna kama wewe. Nami nitakapona Bwana Jehova Nisi wanakurudia katika moyo mmoja, sifa na utukufu utakurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba takuamini, amen. So nataka nizungumze habari za Yesu Kristo peke yake, nikiwaambia kwamba nyakati tulizo ni nyakati za mwisho, na yale ambayo tunayoyaona tumekwisha ielewa ya kwamba tutakapoona mambo kama haya na yanazidi kuonekana katika mataifa, jueni basi wakati wa kuja kwa Yesu Kristo umekaribia, na ni mujibu wa kila mtu kujiandaa kwa ajili ya ule wakati. Ni mujibu wa kila mtu kujua mahali ambapo alipo, kama ako aligned na Mungu, na je matendo yake je yako sawa na Mungu ama hapana. Kwa sababu tuko limited, maisha tuko limited kabisa, hatuwezi tukajua ni siku yetu ni gani ya kufa. So ni kila siku kila saa mtu kujiandaa tukimngojea Yesu Kristo atukujie. Watu wengi wanasema kwamba hizi habari wamezipata kwa miaka mingi, lakini huyu Yesu akujaje? Huyu Yesu atakuja lini? Yaani ni kama imekuwa scam. Hapana, si scam. Kuna majira na nyakati Mungu ameachilia. Na majira tuko ndani na nyakati tuko ndani ni majira za hatari na majira nyakati ambazo ni za mwisho. Ni kila mtu aanze kuandaa moyo wake. Ni kila mtu aanze kuandaa maisha yake. Ni kila mtu aanze kuandaa watoto wake kadri ya Mungu anavyotaka sisi kuenenda. Lakini unapotazama kizazi tuko ndani, ni kizazi ambacho kiwezi kikasikiza Mungu. Kwa sababu gani? Ni kizazi ambacho kimeinukwa na kiburi. Design wakisikiza habari zile, wanaona ni habari za kawaida. Wanaona ni mambo ambayo hayawezi yakasikizwa. Wanaona ni mambo ambayo ni ya unafi. Lakini wapendo na ndugu zangu, wacheni niwaambie kitu kimoja. Inawezekana hauwezi ukaamini habari kama hizi. Lakini ikiwa kuna ujumbe huu ama umekwisha upata mahali, ni mujibu wako, anza kutengeneza na Mungu sasa hivi tunapoongea. Tukijua kwamba nyakati tuko ndani nyakati za hatari. Watu wanakufa usiku na mchana. Leo watu wamezaliwa, wengine wamekufa. Wale ambao wamekufa, makao yao hawajui ni wapi. Wengine makao yao ni kuzimu, wakingojea moto wa milele. Wengine wamelinda njia zao, wanamngojea Yesu Kristo katika paradiso. Lakini wewe uko mahali hapo uko mzima. Nataka ujiulize swali moja, je, matendo yako yako sawa na Yesu Kristo ama hapana? Na je, kama kama yako sawa, ni bidii gani unaofanya kufuatana na yale Mungu anayotaka wewe kuenenda? Wengine shida zimewasukuma katika matatizo, wengine taabu zimewajaa wasimwamini Mungu tena. Maandiko yanasema kwamba katika ufalme wa mbinguni unachukuliwa na wale wako na nguvu. So iko na maana ufalme wa mbinguni si kitu rahisi. Ni kitu ambacho ni cha kung'ang'ania. Ni kitu ambacho maandiko yanasema kwamba ni njia ambayo ni njembamba kabisa. Ni kitu cha kufinyiliana. Si kitu tu ambacho ni rahisi. Na sio watu wengi hawampendi Yesu Kristo kwa sababu gani? Wamependa vitu za ulimwengu zaidi kuliko yale ya mbinguni. Maandiko yanasema kwamba ikiwa nyinyi ni wa Yesu Kristo, basi msitazame duniani, mtazame aliyo juu mbinguni. Lakini watu wanauliza, je, tutazama aje aliyo juu mbinguni ili hali tunataka sisi kuishi? Yesu anawaambia kwamba, he mwanangu,
Usisumbuke kwa sababu ya mavazi. Usisumbuke kwa sababu ya chakula. Usisumbuke kwa sababu ya vitu za ulimwengu. Haya yote Yesu anaongea akijua kwamba unahitaji mahitaji yako. Lakini maandiko yanasema kwamba utafute ufalme wa mbinguni kwanza. Na hapo ndipo watu wengi wameikosa ile imani. Wanauliza, je, nitatafuta ufalme wa mbinguni aje wakati watoto wangu wanalala njaa? Nitatafuta aje ufalme wa mbinguni wakati mke wangu hana chochote kile? Jibu niko nalo leo. Utakosikiza kwa makini mpendo. Wewe ambao uko mahali pale. Hizi habari niko ndekatu chachi kabisa, nitakuwa nimekwisha ondoka. Lakini wewe ambao unaosikiza, wewe ambao umeketi mahali pale, wewe ambao maybe unapita unasikiza maneno yale, nataka uyasikilize katika makini. Utafakari jinsi Yesu Kristo anakuhitajia wewe. Yesu anajua na uko na mahitaji yale yote. Lakini anasema ya kwamba kwa sababu ya muungamo wetu ama kwa sababu ya imani yetu, utafute ufalme wa Mungu kwanza, na yale yote unayotaka yatakufuata. Lakini watu wamemkosa Mungu na hawataki wamfuate yule Yesu. Wanataka kwanza utafute yale mambo ya ulimwengu ya kwanza. Amen. Hawataki kumfuata Yesu Kristo. Wataka wana magari makubwa pasipo Yesu Kristo. Wapendwa, kitu kimoja nataka kukuambia ni kwamba unaweza ishi bila Yesu. Unaweza kaa bila Yesu. Unaweza hata pata mali bila Yesu. Lakini swali ni moja. Jibu utakalo lipeana mbele za Mungu wakati wa mwisho, siku ya hukumu, utalisema nini mbele za Mungu wako? Siku itakapofika kama hiyo, je, swali langu ni je, utasema nini mbele za Mungu? Leo uko na maisha mazuri, ndio sikatai. Leo ukitaka kulala huku unalala, ukienda kule unalala. Maisha haya ni mazuri kabisa. Lakini swali ni je, muda wako umepimiwa? Wakati wako umepimiwa. Uwezi jua ni miaka 20 inakuja, uwezi jua ni siku 3 inakuja. So swali langu ni je, utajibu Mungu gani? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila goti litapigwa mbele za Mungu, mbele za mwana wa Yesu, ama mbele za Yesu Kristo. Je, hiyo siku utajibu nini? Mujibu wako hiyo siku itakuwa nini? So wapendwa, nataka kila mtu aanze kuwaza na aanze kutengeneza na Mungu njia zake kupata mali. Si mwisho wa maisha. Wengine wanasemanga kwamba hiyo maisha mengine tutajua jinsi itakavyokuwa. Well and good, unajua, lakini jiulize. Hizo habari unazisikiza, lakini mwana wa Mungu ako katika maandalizi ya kushuka kuujia wale ambao watakaamini. Si kwa wote tu, lakini kwa wale tu watakaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu utakapoona dunia imejaa dhambi, hapo ndipo mwana wa Mungu, hasira za Mungu zinawaka. Hapo ndipo nakuja napata uchumi na uchumi inapanda juu. Unashindwa, nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu? Kwa sababu kuna nyakati zinakuja, nyakati za hatari. Wakati ambapo hata mtaangalia katika manews, mtapata vitu ambavyo vinazotendeka ni vitu ambavyo ni vya kutisha. Lakini watu hawaogopi kwa sasa. Sababu gani? Maisha yako sawa. Watoto wanasoma, chakula wanakula, maisha yao ni mazuri. Lakini hawajui maisha ya kesho ya kwa aje. Napenda mfano mmoja kwa mwana aliyokuwa amepotea. Palikuwapo na huyo baba na akawa na wale vijana wawili. Na baada ya wale vijana wawili, kijana yule mdogo akamwambia baba yake, baba, umri
umri ambao nimefika, nimekisha hitimu kuchukua sehemu yangu na mimi kwenda nikaishi mbali. Na kwa sababu ni amri ya Yesu Kristo, ama ni amri ya mzazi, akampa ile sehemu akamwambia mwanangu unena na amani. Yule mwana akachukua zile mali akauza na akaenda nje ambani ya ngapi, nje ya mbali na nje ya baba yake. Na maandiko nasema kana kwamba yule kijana akaenda akapatana na makahaba, akaenda akapatana na watu waliokuwa na walevi, akaenda akapatana na watu ambao ni washirikina, na akatumikia zile pesa za baba yake, na zikaanza ama akaanza kufurahia. Miaka ikapita, siku zikazidi kwenda, na baada ya pale yule kijana akaishiwa, na maisha yakazidi kuwa ya taabu zaidi, maisha yakazidi kuwa ni maisha mazito. Na akaambiwa sasa mali ambapo imefika ni sasa uanze kula na kuriwe. Yule kijana akazidi kuteseka, akijua kwamba kwa baba yake kuna mali, kwa baba yake kuna wafanyikazi, kwa baba yake kuna watu wanakula. So yule kijana ikafika siku akikula chakula na nguruwe, akasema hapana, niko na baba mzazi, nitaenda kwa baba yangu, nitamwambia baba yangu nimekosa, basi nipe tu sehemu ya wafanyikazi, nami nitakuwepo mmoja wa mfanyikazi wako, sitakuwa mwana tena. Yule kijana, haya ni mawazo yake akiwa ameketi peke yake, akasema nitachukua nafasi, nitachukua nafasi nienda kwa baba yangu, na niende nimwambie baba yangu nimekosa, basi nifanye mmoja wapo wa wafanyikazi wako na uniajiri, nami nitakuwepo mahali pale. So kijana akachukua ile hatua ya imani, na wakati ambapo babake alimwona na yule kijana alikuwepo mahali pale, yule kijana ama mkubwa wake alikuwa amekaa na baba yake, baba wakati alimwona, baba alikuwa na furaha zaidi, na akakimbia zaidi katika yule kijana, akamkumbatia. Na kabla hajamkumbatia, kijana akapiga magoti na akamwambia, baba nimekosa, kitu ninachotaka nisamehe, nimekosa mbele za baba Mungu na mbele za baba nimekosa, naomba rehema, naomba msamaha. Wanafunzi wako, wanafunzi wa Yesu Kristo wakaanza kuulizana, haya mafunzo yanafunza kitu gani? Mpende, nataka nimekupatia hiyo hadithi ili kwamba upate tu neno moja tu peke yake itakaa kusaidia. Sitaki uwe na mambo mengi katika mawazo. Nataka tu upate tu neno moja peke yake ambayo itakaa kusaidia. So kwa ufunuo huu, nataka niitoe kwa ufunuo huu, ya kwamba wewe Yesu Kristo amekupatia yote unayohitaji. Ikiwa ni maisha amekupatia, ikiwa ni watoto amekisha kujalia, ikiwa ni kazi amekupatia, lakini umeanza kuitumikia katika njia ambayo si ya kiungu, si ya Mungu, ambapo sasa zile kazi ambayo umepata, badala upelekee watoto wako, umeenda umepelekea makahaba, umeacha zile njia za Mungu. Badala uende ufurahishe familia yako kwa ile kazi ambayo Mungu amekupatia, umechukua zile pesa umesipeleka kwenye mbaa, unasitumikia katika njia ambayo sio faa. Nataka uchukue nafasi ya imani siku ya leo, jinsi yule kijana alichukua mkutano na akasema kwamba kwa baba yake kuna watu wanaishi. Chukua nafasi ile, songea mbele za Bwana, mwambie Yesu umekosa, mwambie Yesu nahitaji rehema, mwambie Yesu nitengeneze upya, nitoe utu wa kale, utu ambao umejaa usharati ndani, utu ambao umejaa wizi ndani, utu ambao umejaa mazengenyo ndani, utu ambao umejaa zinaa ndani, nami Yesu nitengeneze upya, nipate kukuabudu wewe, nipate kukuabudu wewe peke yako.
Nyakati wa pili tuko nimewaamini nyakati za kazi. Inawezekana kwako ni amani, lakini siku zinakuja itakuwa kilio. Maandiko yanasema kwamba kijana, mtumikie Mungu wakati ujana wako upo, kabla za kuja siku za taabu, ambapo utakaposema heri ningejua. Kuna watu wengine walikuwa wanashuhudia siku kimoja, na walikuwa wanasema jambo hili ya kwamba haki, ningekuwa nafasi, watoto hao wanapewa nafasi, mimi ningesoma sana. Lakini sasa muda wa kusoma hana, umeisha. Lakini angeambiwa nyakati zile, angekataa, angesema hapana. So muda huu ambao nimekupatia ni muda ambao ni mwafaka. Lakini angalia sana, kuna siku zinakuja hautapewa ile nafasi ya kuambuki, hautapewa ile nafasi ya kutuku, hautapewa nafasi ya kumrudia Yesu Kristo. So chukua nafasi, chukua nafasi kama hizi, uanze kumrudia Mungu, uanze kumwambia Bwana ni wewe nakuita, uanze kumwambia Bwana ni wewe tumaini langu, ni wewe msaada wangu, ni wewe kimbilio langu, ni wewe mtetezi wangu. Yesu ni mwaminifu. Kwa wale watakaoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hakika yake Yesu atawarudia. Mtaitwa mwana, naye ataitwa baba kwenu. Wewe unanisikiza, najua kwamba hizi habari zinaweza kupita, zinaweza kupita kwa mimi masikio, zipita kwa mimi masikio mengine. Kitu ambacho nimekuja hapa, mimi sijakuja hapa ili kwamba nipate faida yote ile. Faida yangu ni kuona wewe ukimfuata Yesu Kristo. Amen. Faida yangu ni kuona wewe ukiacha njia mbaya. Amen. Ukiacha njia za usharati na uzinifu za ulimwengu. Amina. Na uanze kumfuata Yesu Kristo. Amen. Kwa mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio furaha yangu inayonijaa. Inawezekana kwamba wewe hata unaweza jipiga kifuko, sawa, ndio sikatai. Lakini kijana, siku zinakuja. Mzee, siku zinakuja. Mama, siku zinakuja. Ndugu yangu kwa mahali hapa, ndugu, siku zinakuja. Ni saa ya kujiandaa. Ni wakati wa kujiandaa. Ni wakati wa kuacha dhambi za kale. Ni nyakati za kuacha. Kuna jamaa yule amepiga siku kwa stage. Yeah. Mambo ya pombe. Mambo ya sigara. Mambo ambayo si ya kiungu, ni masaa ya kuziacha. Vijana, tumefanya uzinifu katika wingi. Vijana, tumefanya dhambi katika njia mingi. Wamama, katika ndoa tumeharibu. Na kanisa la Mungu limechafuka. Wachungaji, kila ambacho nachotaka sasa ni pesa na kuwapatia nyinyi baraka. Maandiko yanasema kwamba tafuteni uso wa Mungu kwanza. Yale mnayohitaji mtafuatia, yani Bwana atawapatilizia. So ni vitu ambavyo ni kitu kidogo. Kupata gari ni kitu kidogo. Kupata manyumba makubwa ni kitu kidogo. Lakini kitu kile kubwa ni upate ufalme wa mbinguni. Utakusaidia kwa mambo yako. Utakusaidia wewe utembe hapo. Maandiko yanasema kwamba neno la Mungu ni taa. Lile taa litakuongoza. Nchapokuwa utakaa kwenye giza, litakuwa ndio mwangaza wako. Ichapokuwa mazito yatakuwa makubwa, lakini lile neno litakusaidia wewe kutembea kwenye zile milima. Lakini watu wamekataa ajili ya Yesu Kristo. Watu wamemkataa Yesu kabisa. Wamama wamemkataa totally mbele za Mungu. Vijana wamemkataa. Wazee wamemkataa.
wanapotazama kwenye television wanasema ya kwamba wachungaji wamepotoka. Lakini swali langu ni je, siku ya hukumu hiyo ndio jibu utajibu ama hapana? Kuna siku inakuja, baba yangu utajibu, mama yangu utajibu, kijana mwenzangu utajibu. Haya yote utayajibu mbele za Mungu. Ingekuwa heri siku ya leo, hata kama umesikia tu Yesu, enda chukua nafasi, enda chukua mkutano wako na Mungu, anza kutafakari, anza kujiuliza, je, njia zangu ziko sawa na Mungu ama hapana? Kiini changu kuja mahali hapa ni wewe upate Yesu Kristo. Kiini changu cha mimi kuja hapa ni wewe uache dhambi mbazo unazozitenda. Mimi nilikombolewa kwenye zile dhambi. Mbazo wao unaona nazitangaza hizi habari za Yesu Kristo. Kiini changu cha kuja hapa ni wewe mzee upende familia yako na uache mambo ya pombe. Wache mambo ya mipango za kando. Wache mambo ya ushirikina. Kiini changu cha kuja mahali hapa ni wewe mama, wache mambo ya uzinifu kwenye ndoa. Ni uache mambo ya usharati kwenye ndoa. Ni uache mambo ya kwenda kwa waganga ili mume wako akaa kwenye nyumba. Hiyo ndio kiini changu cha kuja mahali hapa. Na umpate Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kuwa mwokozi wa nafsi yako. Nafikiria kuna kitu ambacho mtu anapata. Nafikiria kuna kitu ambacho wewe ambao unanisikiza kinakuingia kwenye masikio tu. Inawezekana siwezi nikakufikia. Inawezekana mimi sikujui na wewe unijui. Lakini Yesu aliyekufa msalabani alikufa ili awe kipatanisho kati yako na Mungu wako. Na wewe ambao leo unisikiza, utakapokuwa unatoka kwenye biashara yako, utakapokuwa unapita unaenda kwenye shughuli zako, nataka uchukue ile nafasi na uanze kumkubali Yesu. Kanisa ni mingi ambazo ni za Mungu. Bwana atakusaidia. Utafuta kanisa ambalo litakufunza mafunzo ya kumkubali Yesu Kristo, ya kuacha dhambi. Maandiko yanasema kwamba Paulo akaangalia kwenye Wagalatia na akaona katika mji wa Galatia na akawaandikia. Nasikia kuna tabia ambazo hazijaonekana tangu ulimwengu uumbwe. Na zile habari ninazozipata, zile tabia zimeenea. Na hata kwa watu ambao hawamjui Yesu ama hawamjui Bwana kabisa, hazipo. Amen. So Paulo anawaambia, mrudieni Mungu muumba wenu, ili kwamba katika matendo yenu yanakiliwe. Siku ya kiyama itakapofika, uwe mmoja wapo watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Amen. Mama yangu uko hapa, nduku yangu mpendwa, kijana mwenzangu, inawezekana kwako ni kitu tu fani, yani ni kitu ambacho tu ni, yani unaona tu ni kitu ambacho ni cha kawaida, lakini si jambo la kawaida. Ni kitu nafaa kuhuzunikia. Mungu anasema kwamba wale ambao wanafurahia na furaha yao ingeuzwe kwa maombolezo. Ikiwa uko hapo na unafurahia, omboleza zaidi, kwa sababu haujui. Maybe siku ya leo ndio mwisho kwako, hujajiandaa, jehanamu inakungoja. Maybe imebakia tu masaa matatu ukufe na hujajiandaa. Swali langu ni je, utajisema nini mbele za Mungu?
ikiwa bado inafanya usharati, ikiwa bado masengenyo ndio sehemu yangu, ikiwa bado ushirikina ndio sehemu yangu, nitajisema nini mbele za Mungu? Hiyo ndio swali nafaa kuchukiza. Ya kwamba siku itakapofika mimi nisikuwepo, mimi katika ulimwengu wa duniani siwezi onekana tena, hiyo siku itakapofika nitajisema nini? Nitaambia Mungu nini? Matendo yangu yatadhirishwa nini? TV itakapowekwa, video ulikuwa mwelewa unapatikana video, tutakuwa tunaona kabisa. Hiyo ni kitu tukoshua. Jinsi ulikuwa unatoka kwa ndoa yako unaenda kwa mume mwingine, jinsi ulikuwa unaacha mke wako kwenye taabu unaenda kulala na wanawake wengine nje, haya yote tutayaona. Kuna mahali ambapo imefika hakuna kupembeleza. Wewe kama unatenda dhambi, inaweza kushauri kwa sasa wewe endelea kutenda dhambi, na wewe ikiwa umeokoka zidi kuokoka zaidi, kwa sababu kuna saa na wakati unakuja, saa ya kilio, saa ya kusengenya meno. Hiyo wakati hakutakuwepo na kucheka, hiyo wakati hakutakuwepo na furaha, itakuwa ni maombolezo, itakuwa ni taabu, itakuwa ni shida kwa wale ambao hawakumpokea Yesu Kristo. Na maybe inaweza kuwa mmoja wapo ni wewe, inaweza kuwa mmoja wapo ni wewe mama. Kwa nini siku hizi kesi ambazo mingi za watu kutopata watoto imekuwa kubwa zaidi? Kwa sababu wasichana wa kizazi kinasema ni wasichana peke, hata wa mama unakuja unapata mama tu mzima ako kwenye ndoa amepata mimba.